Unajua nini mwana Zena? Mimi nakupenda sana. Sema nini? Yule mwanamke ananiendesha tu sababu ya babe wake. Lakini hana lolote, ni mbaya wa kutupwa tu. Lakini mimi nakuelewa sana mwana Zena. Hasa wewe mtoto wa kiume, tena shababi. Unakubarije kupelekwa na mwanamke? Mbona makubwa haya? Ndio hivyo tu mwana Zena. Ila naombea afe tu yule mwanamke. Alafu kisha ule mjengo sasa ni umiliki mimi na wewe. Tuishi pamoja pale. Awe hilo unalionaje? Hembo acha mambo yako ya uchulo hapa. Mbona leo mpaka sasa hivi bado upo nje? Sio kawaida yako. Si utaenda kupigwa na mke wako kwa mwenzako eti? Mwana Zena, wewe unatania? Anipige, sema nitampiga. Yaani nampigaga mpaka anaomba maji. We, wanijua vizuri mie wewe. Anipige mwanamke. Kweli? We mwana Zena chezea mie wewe naona? Embu kwenda huko. Juzi wewe si ndio ulipigwa na mke wewe mpaka ukawa unaita majirani wakusaidie. Alafu sikia sasa. Tia nyeupe hiyo unakuja nayo. Namuogopa mkeo. Asije akanikanda bure, muda ushakwenda, ushakuwa ni usiku sasa. Waweza kwenda. Mimi nataka nifunge hapa maktaba na niondoke kwetu kulala. Kwa hiyo naomba uondoke. Shika njia uende Guamaka. Kijana, embu sema shida zako. Unaonekana ni mgeni katika hichi kijiji. Bila shaka. Hapana katibu, mimi naitwa Ndigwa na nilivamiwa na majambazi. Wamenipiga sana katika kichwa na sipo sawa. Kwa hiyo nilikuja kushtaki. Toba, Ndigwa Mayowe. Hasa wewe jambazi, umefuata nini hapa? Ulishaniibia kuku zangu nyingi sana wewe na kukumbuka bata zangu sheba sana. Umefuata nini hapa? Ila mwenyekiti, mbona vinazungumzika hivyo? Alafu istoshi, hii ni serikali. Kila mtu ana haki ya kuja kushtaki. Mimi kama uliona nilikuibia, mbona kunishtaki? Na mbona uliniacha tu? Sio mwizi mimi, wala sijakuibia. Nilikuwa nahitaji msaada wako katibu. Nisubiri hapa hapa, nakuja, wala usiondoke. Acha nikachukue document ndani, niji hapa nikuandikie, sawa? Nisubiri hapa hapa kijana. Na makweli ng'omba maskini ya zai. Na akizaa anakufa. Akanitokea na panga mie, ya nini? Akiingia ndani na sepa zangu, na uchochola mie. Haya wiki baba, ulikuwa wapi mda wote? Na nilikwambia uchelewe kidogo tu, na kazi private naifanya hapa ndani. Na wewe umenijia usiku wa manane. Ulikuwa wapi eti? Ni kweli nyonga mkalia moyo. Nilikuwa naangalia tu mpira. Nikajisahau hata kurudi nyumbani. Ila naomba unisamehe kipenzi changu. Na mbona umevaa t-shirt? Na nilikwambia mimi napenda kuona hiyo chest yako kila wakati. Kwa hiyo unakeuka sasa amri zangu, si ndio? Hapana tu la Azizi, nilikuwa naona tu baridi. Nikaamua nichukue kiwaro, nitinge kidogo, nijistiri. Haya pita ndani, twende tukalale, muda umekwenda sana. La Azizi, kwani wale jamaa wale wenye madevu bado hapo au washaondoka? Hao watu wa nini? Kwani unautaka? Si nimekwambia ndani tukalale, maswali mengi yanatokea wapi? Fanya upesi tu ndani tukalale, funga mlango, uelewi? Watanikamia mimi naogopa bwana. Bora nirudi tu nyumbani kwa mama tu. Hii alishanishinda sasa. Kama vitonga vyenyewe mambo yendo kama haya. Mi basi bwana. We, uende wapi? Ukatoe siri zangu. Akia nani na kuwa Guamaka unajiona. Na unafikiri unanijua mimi sio mtu mzuri. Pita ndani fanye upesi. Kijana, mambo. We baba wewe, ina maana hata hizi ndevu uone. Mimi wakunyambia mambo kweli babangu. Hii dunia imeisha. Sema mshikaji, mambo vipi? Fresh kama kawaida, unyama. Mambo yanatokea na wapi tena? Sikia, kuna mtu nilikuwa namtafuta hapa mtaani. Kwa majina anaitwa Ndigwa. Huyu bwana alikunywa bia za watu, tena nyingi, akulipa pesa pale baa. Kwa hiyo anadaiwa deni kubwa sana na alivyokunywa akakimbia. Inaonyesha kuwa ni tapeli sugu huyo. Nilikuwa namtafuta mimi nimkamie. Sijui waweza nipa msaada wako? Hii sura mbona kama naikumbuka? Usi ndo jamaa wafuta huyu. Hapa kweli hapa mimi kazi ninayo. Sasa ngoja. Vipi? Unaweza ukaona mjio huyo Ndigwa? Na kama utafanikiwa kumpata, una kiasi chako kidogo cha pesa kipo. Sawa. Kwa hiyo toa tu ushirikiano vyema, manake mimi huu mtaa ni mgeni kidogo. Kwa kweli baba yangu, mimi mwenyewe ni mgeni. Natokea mtaa fulani wa chini kule unaitwa Palamia Dole. Nimekuja tu huko kutembea tembea. Pengine ungemtafuta mwenyeji akuelekeze vizuri, lakini huyo Ndigwa, hilo jina kwanza nalisikia kwako ndo mara ya kwanza. Mimi naitwa Mr. Joseph. Sijui mwenzangu naitwa Mr. nani. Sijaje kujitambulisha hapa.
panda kwenye gari, zama ndichi, tusaidiane kumtafuta huyo jamaa. Kisha kibunda chako kipo kijana, mbona unaonekana kama mwoga mwoga? Eh? What is this my friend? Sikia baba madevu, mimi mwenyewe mtoto wa kiume ngai ngai na yaweza, unavyotaka nataka, nipande kwenye gari. Kwa nini? Which is, yani nipa, ili iweje yani, sikujui unijui, nishakwambia. Umuomba maelekezo, huyo mtu simjui, nipande kwenye gari, lazima. Tafuta watu wengine baba, sio mimi, mimi siwezi kupanda kwenye gari na nishakwambia sitaki. Uondoka nifanyaje? Eh? Nishakwambia siwezi kwenda na simjui huyo mtu. Kuwa mwelewa basi baba madevu. Punguza uoga kijana, utakosa bahati. Ila poa sio kesi. Mimi mwacha niende. Ila tutasomana tu kijana. Nio, itipanda kwenye gari twende. Nani? Naijua hiyo. Sema hichi kilemba nacho kimenisaidia hichi. Maana kichwa changu bado hakijakaa sawa. Sasa hapa nishajua natafutwa. Nabidi ninyoe hizi ndevu. Nivae tangoza kiki kiwezekana. Maana kia watu sasa sio watu wazuri. Na zile pombe nilikunywa mimi, alikunywa chadinda. Sasa huu chadinda nabidi nitamtafuta. Ngoja sasa niingie mtaani kwao kwa mama yake. Kule kule nda kumsomea kesi. Kwa hiyo umeona umtume kaka yako haja nichunguze ili aniibie vizuri bata zangu. Sasa nakwambiaje, safari hii vita ni vita mura. Nimejipanga. Nitamtoa kishipa ashinde kukaa chini. Sijui tumeelewana. Haka katibu mimi sipo. Amekuja yeye kwa shida zake binafsi. Mimi unavoniona hapa ya kwangu yananishinda. Mume wangu kaniacha, nipo tu na duka langu lile unavoliona. Sina cha nini, sina cha nini. Msinishirikishe katika mada zenu. Mimi sipo. Ni vyema mkamalizana wenyewe. Asa wewe nichekee. Wewe ndio wa kwanza. Ukiziona bata za wizi unakimbiliaga minofu. Habari zako ninazo. Safari hii kitacho kuja kuwapata. Sitaki tulaumiane kabisa. Sina msamaria mwema na mtu. Sicheki na mtu. Sijui tumeelewana mama Gwamaka. Mimi naenda. Ni afadhali tumekutana hapa nikupe ile onyo. Nilikuwa nakuja kwako. Ila mimi naenda. Nishakupa onyo, nishakupa tahadhari. Sitaki tulaumiane baadaye. Mkanye kaka yako. Oya chadinda. Ah, niambie mchizi wangu, mimi nilijua umesafiri bwana. Kumbe bado upo. Ila mbona sasa hivi umechange mionekano mzee? Yaani kama unavaa kama kina sharikani, vipi? Embu acha pekeche pekeche. Unakumbuka zile pombe tulizokunywa siku ile? Tunalewa hela nyingi sana. Kisha ukakimbia ukaniachia mimi msara. Kwa hiyo tunatakiwa unatakiwa wewe ukalipe hela za watu, sio mimi. Sijui tunaelewana. Wale watu wananitafuta mimi wakati pombe tulikunywa wote mimi na wewe. Unatakiwa ukalipe chadinda. Ah, hapana ndigwa. Wewe ndo unatakiwa ukalipe, sio mimi, maana wewe ulinishirikisha. Hata kule kaunta buku kuna majina yako yote, uliandika la kwako pamoja na la baba yako, ukamalizia na ukoo kabisa, kwa hiyo bili inasoma jina lako, sio mimi. Mimi ulinishirikisha tu pale, ile kama ni mechi mimi nasema ya ugenini tu kwangu. Hapana, nitakuwa nililewa, sio mimi yule, zitakuwa ni pombe ambazo zimesaini pale. Mimi nakumbuka wewe ndio ulinishirikisha mimi chadinda. Fanya hivyo kalipe hela za watu, ushakuwa ni msala. Alafu wananitafuta mimi na shangaa wewe hawakutafuti. What is this? Mbona sielewi jamani? Yaani hapa hata tukisema tubishane ni sawa sawa kazi ya bure tu. Mimi nakupenda sana rafiki yangu. Wameshatumwa watu wengi mno wakutafute. Yaani unasakwa kama hela baba yangu. Muda huu ni sasa bora huo una kazi yako ghetto ndani, hakuna kutoka nje. Ukitoka tu baba umeamua utachofanywa, mimi sipo ndugu yangu. Hapa nilipo hata mamangu kanikataza kucheza na wewe. Kwa hiyo najibaiba tu hapa. Tunakutana tunapiga stone moja mbili tatu, lakini unatafutwa sana. Kwa hiyo unatakiwa kai sana ndani rafiki yangu. Utakuja kuuponza, utayamunya. Sawa, nimekulea chadinda. Ila kwa katibu kuna kuku zangu. Unatakiwa unipeleke tukazikamate na tukauze, tukalipe hiyo hela. Au wewe unasemaje chadinda? Kuku zako? Au sema tukamanue tukaibe? Wewe kuku kwa katibu kule kafanye, wakafanyeje kwanza? Wewe upaka kuku wenyewe na kuogopa kaka jambazi. Wewe useme wewe sema kuku za wizi, hapo nitakuelewa. Mimi nitakusapoti kutoka nawe mwanangu wa utotoni. Hauna baya, nitakusapoti tu. Ila atakukuta juu yako pia. Tupate hizo hela tukawalipe au wenye baa uishi kwa amani. Mahadam, mwezi unapita sasa, hauji kulipoti kazini. Sijajua una shida gani. Alafu kwa nini umekuja na nguo za kipolisi? Na wewe ni kamanda. Okay, tuachane na hayo. Alafu nilishakwambiaga muda mrefu sana usipende kunifuatilia. Wewe ni kiongozi tu, kazi yako ni kuongoza wajinga. Sijui unanielewa, lakini mimi najifahamu, huwezi kuniongoza hata siku moja. Sijui unanipata, sijui nafikiri. Kwa nini unaongea hivyo madam? Na unajua kabisa mimi ni mkubwa wako. Wewe ni mdogo sana kwangu. Kwa nini unaongea maneno ya kishujaa kama hayo tena yenye dharau kabisa? Oh, nafikiri unajua nafasi ya baba yangu. Ana cheo kikubwa sana kushinda hata hizo vigwandagwanda vyako na uvaa kila siku hivi ya mtumba. Baba yangu umesahau kuwa ana nafasi gani katika cheo?
Eh? Haa, kumbe choo cha baba yako ndo kimekuwa fimbo ya kutuchapia. Oke, sawa. Labda nikwambie, mkuu wa majeshi ana wiki yupo na sisi kambini. Na jina lako kila likitajwa linakuwa halipo pale. Na sasa limeshaikiwa heksi. Kwa hiyo muda si mrefu, na kama utaniona tena nakuja hapa kwako, nakuja kufuata hizo kombati na si vinginevyo kabisa. Sasa tuone kati ya baba yako na mkuu wa majeshi yupi ni bora. Mimi naenda, nilikuja kuambia hizo habari. Endelea kuwa na kiburi hivyo hivyo. Sawa. Wii, unasemaje? Mkuu wa majeshi kaja? Mungu wangu, mbona nimeuponza? Embo tunaondoka, nakuja sasa hivi. Sawa, weta nakuja sasa hivi. Sawa babangu, nakuja. Usimtukane mamba kabla hujavuka moto. Tukutane Lupaso, utanikuta kule kambini. Mungu wangu, yani hapa nimehabananga. Sasa sijui itakuwaje. Acha nende tu nikamsikilize wewe mkuu wa majeshi angarao. Mbona adhabu nitazipata na vibao nitakula leo. Ngoja niende niwani, kachenji kwanza nguo, niwahi kambini.